Sasa ni ndani ya airport, nishaingia, nishapita security check. Ukiangalia hapo mbele utaona soja. Hapo ndio na GSC wako. Wacha niingie ndani. Ndio nionyeshe venye kuko. Security iko very tight there. Yeah, so unaweza nyang'anya simu. So, nimepita hiyo check ya kwanza. Naenda kwa check ya pili. Kuna huyo security hapa kwa gate chini kama mnamuona. Sasa nimekuwa third back, nikaambiwa hakuna kupita hapo. Naona narudi hapa kwa check. Pite, alafu niende juu hapa kuna kupita. Good morning my beautiful viewers. Thank you for always coming back to watch my videos. It's a bright Tuesday morning and we are very ready for Tuesday. And currently nimeshafika location. I'm at Kisumu International Airport watu wangu. And I'm one of the Gen Z's. Na wacha tungoje Gen Z's tuone mambo itakuwaje. So I'm here at the Kisumu International Airport. And guys, this video is kind of kutakuwa na kelele zingine hapo kwa some of the clips. So kama unisikii mtu wangu, na kuomba tu kama utanisikia kwa video zingine watu wangu, juu sound inaweza kuwa mbaya na travel na public means. So nitakuomba unisamehe. Nyuma yangu hapo ni JKA. So kama hautanisikia ama hautakuwa unapata sauti yangu vizuri, nisamehe tu. Just enjoy the video and move on. Wacha nionyeshe venye ndani kuko. Yeah. Sijaruhusiwa kurekod, lakini naona mambo inachemuka hapa ndani. Mambo inachemuka hapa airport. So guys, hapa tuko airport ya Kisumu na bado mambo imetulia. Hakuna mambo mingi. Na watu ambao wanaingia kubook ndege. And as you can see, hii ni Busia Road heading to Kisumu town. Yeah, so I'm currently here. Acha niingie ndani nionyeshe ndani na kaje.
guys, this is the Kisumu International Airport. Mnaweza kuona vitu ambazo zinakaa network. Hali ya airport bado imetulia, najenzia wajafika huku bado, so tunataka tuingie na gate hapa mbele alafu ndio tuingie huku ndani tuoneshe venye ndani iko. Naona hapo ndio airport, hizo network hiyo ndio airport. Nataka tuone kama uko na ticket kuja naweza jipata US. Kisumu International Airport.